Tafuna maya. Pande ba rena abu kini jimi. Nyora juu ya bani. Madafu. Mtu ambacha bana. Madafu madafu. Hii ni nyongeza? Ah, asante baba. Ah, hii kwa hand break. Hand break. Ikompoto. Inaleta tu. Oh, kidney. Kidney. Paka jimi. Tato botolo. Aba tarabu. Na nuhu prinsi tete tenga. Aba tarabu wenye wako juma. Aba ndukale make kakutame na huwa maisha. So, kanikolo si juisi mkagu, inikiri si mnyu. Muangingira. Antu wali muangingira, lakini ende. Na nyuma madafu. Minta kaide bibi ji. Madafu ngangu. Madafu wa majibu. Boizi mwonyi wetu. Madafu isi nyara nama ya. Wali wanaji baba. Atito. Anguana, Ana, Kau, Silusu, Mumai, Silusu, Karabani, Irizi, and the Banga Tabi, Mogambia Marina Rana, Yuri. You know, Naguna, Gia, Sokonyora, and the Roma, the Roma, the Roma, Tagatola, Tandura, the war of the world. Go by that, for another man, yeah, who would have been your room? You have been living here. Your room is the moon. Go on, we are long. We are getting a public hair. And in our room. Get that.